Mheshimiwa Eugene rafiki yangu, he was my party leader, I took over from him. Amesema hako na Kwesule. Kwesule alikuja akatuambia hii kura. Kwesule ameona Raila ndiye anaenda kushinda. Raila kabla kumunyika chini. Kwesule ndiye akabona Kwesule hiyo kesi yeri. Walikuwa kuchakura Kwesule ndiye yeri kungalita. Hii ni Kwesule ya uongo. Huyu rafiki yangu Eugene. Ako hapa. Nani rafiki yangu? 2013. Inaonekana kuna sabotage. Akatuambia twende Amani Coalition, tunaenda kufaulu. Kwacha Amani Coalition kwako kwa nguvu. Kutoka kwa muda mfupi tu ndio tukarudi tukafanya na tukajiunga na Jubilee, tukaenda mbele. Kwa hivyo bandu wewe, what I'm saying, let us not mislead our people. Let us also be honest. Ndio wewe akiroso mupata. Kuna watu wameleta propaganda kwamba wanataka kutoa speaker Wetangula. I want to tell you why they were saying that. To create enmity ndio ikuje kwa upande wetu. Mathematics ya Kenya saa hii, there's no way you can destabilize Central and Western and win. Hapo upako mpira unacheza reverse gear. You can't. We can't. I can tell you for free. You cannot, because utakuwa unacheza politics ambayo haieleweki. So mimi nataka kusema na CCF hapa, CCF, let us safeguard what we have. Na sisi tumekuwa na bahati Western. Nenge babo leo tuko, kesho hautakuwa. Mimi nimekuwa speaker wa Senate. Na wakati nimetoka, tumepata bahati tena kuwa na speaker wa National Assembly from this area. Let us build him. Let us build what we have. This is what we have kama watu wa kutoka eneo hili. Kama viongozi.